Ile pia naitwa Peterson Jero kutoka Narok Apostolic Mwiki, na ninakaribisha kila mmoja wewe unayenisikia kwa runinga, kwa YouTube, kwa FB, karibu sana, karibu sana, karibu sana unapoenda kusikia kile Bwana anasema kwa sababu ya maisha yetu na kwa sababu ya taifa letu la Kenya na dunia yote, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kuumba dunia yote. Kwa hivyo dunia yote ni ya Mungu. Kwa hivyo ningependa kukaribisha kila mmoja ili tusikie kile Bwana anachosema siku ya leo. Naamini ya kwamba tutabarikiwa tunaposikia ujumbe wa Bwana, kwa sababu Mungu kila wakati unena na mwanadamu, na katika kila hali zote Mungu ananena, na si kwamba tu Mungu ananena, bali Mungu ananena ndio mwanadamu aweze kujisikia kwamba ametiwa moyo, ameelekezwa na Bwana. Kwa hivyo karibuni sana mnapoenda kusikiza neno la Bwana, na tutasoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 na kuanzia mstari wa 32, na tutabarikiwa. Haya ni maneno Yesu alinena na wanafunzi wake wakati Yesu alikuwa akinena maneno ya kumalizia ama kuaga wanafunzi wake. Na ninaweza kusema ya kwamba haya maneno hata siku ya leo kwetu ni muhimu sana, kwa sababu inaweza kutupea mwelekeo na inaweza pia kutuonyesha kile Yesu alikuwa anamaanisha na kile anachomaanisha hata siku ya leo. Kwa hivyo ningependa tusome neno la Bwana, na maandiko yanasema Yesu aliweza kuambia wanafunzi wake ya kwamba wakati unakuja na tena umekwishafika, ambapo ninyi nyote mtatagawanywa kila mtu kwake, nami nitaachwa peke yangu. Kumbe lakini mimi siko peke yangu, maana Baba yu pamoja nami. Nimewaambieni mambo haya ili mpate kuwa na amani katika kuungana nami. Ulimwenguni utapata masumbuko, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na Mungu alibariki neno lake. Hili ni neno ambalo Yesu Kristo alinena na wanafunzi wake, kuambia kwamba nyakati zinakuja na sasa ndizo zimefika. Na anasema ya kwamba ati watu wataweza kutagawanyika, na anasema ya kwamba yeye hata baki peke yake, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na yeye. Mstari wa 33 ambao hapo ndipo ningependa tuangalie sana maandiko yanasema, Yesu akawaambia ya kwamba nawaambieni mambo haya ili mpate kuwa na amani katika kuungana nami. Jambo ambalo ningependa kulisema kanisa siku ya leo ni kwamba wakati tumeungana na Kristo tunapata amani. Haijalishi ya kwamba hali zitakuwa namna gani, haijalishi ni milima aina gani tunayoipitia, haijalishi ni janga linakaa namna gani tunalolipitia kama kanisa, kama taifa na kama dunia yote. Lakini kile kipo ni kwamba wakati tumeungana na Kristo anatupea amani. Na Yesu akasema ninawaambia mambo haya. Yesu aliweza kuwaambia wanafunzi wake kwa sababu alikuwa anajua kuna siku zitakuja na watapitia hali nzito katika kufanya kazi yake. Aliwaambia akijua kuna wakati wataweza kupitia magumu. Na kama sasa vile ninavyonena ni kwamba tunajua yale tunapitia kama taifa, tunajua yale tunapitia kama ulimwengu. Hivyo kile ambacho ningesema ni kwamba tusivunjike moyo na tusikate tamaa, kwa sababu katika ule uzito na katika yale majanga na milima na dhoruba zote tunazopitia ni kwamba Yesu yuko pamoja na sisi, na atatutia moyo na atatupigania katika kila hali, kwa sababu Yesu anajua kupigania watu wake. Bwana asifiwe. Maana anasema ya kwamba katika ulimwengu huu, Yesu akawaambia katika ulimwengu
mutapata masumbuko ama tutapata shida, lakini Yesu alisema hayo yote ndio tusikate tamaa wala tusifujike moyo, kwa sababu maandiko yanasema ati kama yeye vile alivyoweza kushinda ulimwengu, basi ni kusema nasi tutashinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kanisa la Kristo tunafaa kukaa mahali pa kumtazama Bwana, tunafaa kuweka imani yetu kwa Kristo, tunafaa kuweka tumaini letu kwa Kristo. Yeye peke yake aliye na uwezo wa kutufanya tushinde yote tunayoyapitia kama taifa na kama dunia yote, kwa sababu wakati wote Mungu anafanya watu wake wapate kushinda. Tukisoma katika Waibrania mlango wa 12, hapo ndipo ningependa twende hapo. Maandiko yanasema katika Waibrania mlango wa 12 na mstari wa 2 ya kwamba tumuelekee Yesu ambaye ndiye aliyeanzisha imani yetu na ambaye atakaye imarisha kwa ajili ya furaha aliyokuwa, kwa ajili ya furaha iliyokuwa inamgojea. Yeye alivumilia kifo msalabani bila hakujali aibu yake, na sasa ameketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunanena habari za Yesu ambaye Mungu alitumia mtumishi wake Paulo kuweza kusinena, na maandiko yanasema ya kwamba tuweze kumwelekea Yesu ama tuweke imani yetu kwa Kristo ambaye ndiye mwenye kuanzisha ile imani, na maandiko yanasema ya kwamba yeye ataweza kuikamilisha hadi siku ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kanisa ama waaminio, tunafaa kutumaini Bwana, tunafaa kuweka imani yetu kwa Kristo, ijapokuwa inawezekana kuwa tunapitia hali nzito na ngumu, kama vile tunavyojua kama taifa kuna ugonjwa unaoitwa korona. Lakini la kusema ni kwamba wakati wote tukimtazama Yesu, kazi njema aliyoianzisha ndani yetu ataikamilisha, kwa sababu yeye ni Mungu anayeweza kukamilisha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa tunafaa kumtazama Bwana na kumtumaini Bwana pasipo kutazama vitu vingine kando, kwa sababu tunapomtazama Bwana na kuweka imani yetu kwa Kristo, hapo ndipo tunaweza tukapiganiwa kama taifa, na tunaweza tukashindaniwa kama taifa, na tunaweza tukashindaniwa katika familia na katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi tunapitia hali ngumu namna gani, haijalishi tunapitia hali nzito namna gani, lakini tunapomtazama Bwana hatutaogopa hata dhoruba zinapoinuka, hata tunapopanda milima, hata tunapoingia katika moto hatutaogopa, kwa sababu tunajua siku zote Yesu yu pamoja nasi. Kumbuka Yesu akatuahidi ya kwamba hata tuacha wala hata tupungukia, atakuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa kila jambo. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba Yesu yu pamoja nasi kuhakikisha ya kwamba amekamilisha kazi aliyoianza ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa na Yesu tunakuwa na amani, tukiwa na Yesu, tukiwa tumeweka tumaini letu kwa Bwana, tutaweza kutembea katika huru wa neno lake, ambalo neno lake ndilo kweli, na hilo kweli inatuweka huru. Haleluya. Ningependa tufungue katika Psalms, Zaburi mlango wa 33 na mstari wa 20. Maandiko yanasema ya kwamba, maandiko yanasema ni Daudi anaandika hii zaburi, na anasema ya kwamba, anasema moyo wangu ama mioyo yetu yamtumainia Mwenyezi Mungu, yeye ni msaada wetu na ngao yetu, na twafurahi kwa sababu yake, tuna matumaini
katika jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ni vizuri kumtumainia Bwana. Ni vizuri kuweka tumaini letu kwa Bwana. Mwandishi wa Zaburi anasema, mioyo yetu yamtumainia Mwenyezi Mungu. Na anasema, yeye ni msaada wetu na ngao yetu. Kwa hivyo kama kanisa na kama taifa na ulimwengu wote, tukimtumainia Bwana, janga ambalo tunalolipitia na korona, Mungu anaweza akaliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wote Mungu anapotumainiwa, anaachilia msaada katika maisha ya watu wake na katika taifa na katika dunia yote. Hivyo wacheni tutumainie Bwana, tuweke mioyo yetu katika kumtumainia Bwana, na tunapomtumainia Bwana, Mungu atakuwa msaada wetu na atakuwa ngao yetu, atatulinda, atatulinda na yote ambayo shetani anayoipanga. Maandiko yanasema katika Isaia mlango wa 54 na mstari wa 17 ya kwamba hakuna silaha itakayoundwa kinyume nasi itakaye faulu, na kila ulimi unaoinuka katika hukumu, maandiko inasema tutahukumu. Hivyo ni kusema tunapomtumainia Bwana, tunapoweka tumaini letu kwa Bwana, Mungu kwetu atakuwa msaada na atakuwa ngao, atatulinda usiku na mchana, tufanyapo kazi, tuingiapo manyumbani, tuishipo katika familia, tutakuwa katika chini ya ulinzi wa Mungu wetu. Sasa mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba mioyo yetu yamtumainia Mwenyezi Mungu, yeye ni msaada wetu na ngao yetu, na tutafurahi kwa sababu yake, tunatumaini kwa jina lake takatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Yesu, maandiko yanasema ya kwamba jina lake Yesu ndiyo jina liliyopeanwa duniani kote, na jina liokoaye mwanadamu. Hakuna wokovu mwingine unaweza kupatikana katika dunia na katika taifa na katika maisha ya mwanadamu isipokuwa ni kwa Yesu peke yake, ambaye maandiko inasema kwa hiyo jina watu wanaokolewa. Maandiko inasema ya kwamba ni jina ambalo ni pande imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Wakati tumelikimbilia jina la Bwana, tunakuwa na usalama na tunaishi maisha yenye amani katika Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Sasa maandiko yanasema basi wote wa na tufurahi kwa sababu yake, tunatumaini. Tufurahi kwa sababu yake Kristo, tunatumaini. Na tumaini letu katika Kristo linasimama, na tumaini letu katika Kristo linatupea ushindi, na tumaini letu katika Kristo linakushindania katika hali zote ambazo tunapitia. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa Mungu anasema ya kwamba tunatumaini katika jina lake Yesu ambalo ni jina takatifu. Kwa hiyo kanisa la Bwana, wacha tuweke imani yetu kwa Bwana. Nikiuliza siku ya leo na mchana wa leo, wewe umeweka imani yako wapi? Umeweka tumaini lako wapi? Lakini Mungu anataka tuweke imani na tumaini letu kwake Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakati wote tunapotazama Bwana, tunapomwangalia Bwana, tunampea nafasi ya kutushindania, ya kutupigania, kwa sababu kama taifa wakati tuliyoko ndani yake ni kwamba sote tunamhitaji Bwana. Matajiri kwa maskini, wadogo kwa wakubwa, viongozi na wale si viongozi, sote tunamhitaji Bwana, kwa sababu tukimtazama Bwana kama taifa la Kenya, basi ni kusema Bwana atatuokoa, atatushindania na atatupigania. Jina la Bwana litukuzwe.
na Yesu atainuliwa na kile Mungu anachokifanya, anafanya jambo ambalo hakuna mwanadamu atakaye jidai na kusema isipokuwa ni mimi. Maandiko yanasema katika Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20 ya kwamba anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya vile tunavyo wala kufikiria, kwa kadri ya uwezo wa nguvu utendaye kazi ndani yetu, ili utukufu umrudie Bwana katika Kristo na katika kanisa. Sote kama taifa tusimame na kulitukuza jina la Bwana na kumpa Bwana utukufu kwa kile ambacho anachokifanya katika taifa letu na katika maisha ya watu wake. Hivyo hatufai kuogopa chochote, hatufai kukata tamaa, hatufai kuchoka katika safari hii. Lazima tuiendee tukijua ya kwamba tuliye naye ametufanya tuwe washindi. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Yesu Mungu, Mungu yuko pamoja nasi na yuko pamoja nasi kuhakikisha ya kwamba hatutaghalikishwa na bahari. Na wakati wote Mungu anapigania watu wake, wakati shamba kinamesha kinapendelea waliwekwa katika ndani ya tundu la ndani ya moto, bado anasema ya kwamba Mungu akashuka akaonekana pamoja na wao. Hivyo naamini ya kwamba hata kama taifa, Mungu yuko pamoja na sisi katika hali hii tunayoipitia. Mungu yuko pamoja na sisi katika moto huu ambaye tuko ndani yake. Wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walipanda mashua na mamerikebu kuelekea ng'ambo ile nyingine, na maandiko yanasema ya kwamba wakiwa katika bahari katikati kukatokea dhoruba, na Yesu alikuwa amelala nyuma ya mashua, alikuwa amelala nyuma ya merikebu. Na maandiko yanasema wanafunzi wakaanza kulia, wakakata tamaa, wakaishiwa na nguvu, wakakosa matumaini, lakini wakamulilia Yesu. Kenya tunafaa kumulilia Yesu. Kenya tunafaa kumtafuta Yesu. Ndio tunapomtafuta Yesu, wokovu wetu kama taifa na wokovu wetu kama katika maisha yetu uweze kupatikana, kwa sababu wokovu wetu unatoka kwa Kristo. Hautoki kwa mali tuliye nayo, hautoki kwa jinsi tunavyojua, lakini wokovu wetu kama taifa unatoka kwake Kristo, ambaye aliyeweka mipaka ya taifa letu la Kenya, anayenena na atakayenena kwa niaba ya atakayenena kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Basi ni kusema ya kwamba tusije tukaogopa, tusimame tumtazame Bwana, tusimame tumwamini Bwana, sote tuweke imani yetu kwa Bwana. Wakati wanafunzi wa Yesu walipoanza kumlilia Yesu, wakamuuliza kwa nini umelala, hauoni kwamba tunaangamia? Maandiko inasema Yesu akasimama akatuliza bahari na bahari ikawa shwari. Naamini ya kwamba hata katika dhoruba ambazo tuko na za korona, Yesu ananena. Yesu ananena neno kwa ajili ya taifa hili. Yesu ananena neno kwa ajili ya ulimwengu wote, ya kwamba tumtazame Bwana naye atatuliza dhoruba ambazo zimeibuka katika taifa na katika dunia yote, na itakuwa salama katika jina la Yesu. Nikubalie tunisome kitabu moja ninapomalizia, kisha tuombe, kwa sababu ningependa tuombe. Ninaamini ya kwamba kwa imani Mungu anaweza akatenda, na anaweza akatenda maishani mwako, anaweza akatenda katika familia yako, kwa sababu siku zote yeye hakuna jambo ambalo yeye haliwezi. Tukisoma katika Isaia, ukisoma katika Isaia chapter 42 chapter 43, hii ni ahadi ambayo Mungu anatoa kwa ajili ya watu wake. Na zote tunaelewa kama taifa, zote sisi ni wa Mungu, na taifa letu la Kenya na dunia yote pia ni ya Mungu. Hivyo basi ni kusema ya kwamba hii mistari inafaa sana kwetu kama taifa, na basi inafaa sana tena katika maisha yetu na katika ulimwengu wote. Maandiko yanasema Mwenyezi Mungu aliyeumba, aliyeumba enyi watu wa Yakobo, anaanzia na kusema yeye kazi aliyoifanya, aliweza kuumba akaumba watu wa Yakobo. Anasema yeye aliyefanya enyi watu wa Israeli, kama vile Mungu ametufanya. Anasema hivyo, hivi ndivyo Bwana anavyonena kwa ajili ya taifa la Kenya, hivi ndivyo Bwana ananena kwa
anasema tusiogope. Bado ni kusema tumtazame Bwana, tumwangalie Bwana, tumtumainie Bwana, yeye aliye na uwezo wa kutukomboa. Anasema tusiogope. Wacha nikwambie ndugu danda, usiogope. Ukiwa nyumbani usiogope, ukiwa unafanya kazi usiogope. Ni kwa sababu gani? Maandiko inasema nimewaita kwa jina langu, kwa jina na ninyi ni wangu. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Maandiko inasema Mungu ametuita, ameita taifa la Kenya, ameita dunia yote, na anasema ati amewaita kwa jina. Ameita Kenya, ameita Uganda, ameita Ethiopia, ameita Sudan, ameita Asia, ameita ameita mataifa yote, na anasema ameyaita kwa majina yake. Anasema ya kwamba ninyi ni wangu. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Anasema ninyi ni wangu. Basi tu alikuwa anasema ukipita katika mafuriko kama vile Kenya tunapita mafuriko ya corona, kama vile katika dunia tunapita mafuriko ya corona, maandiko inasema ya kwamba mimi nitakuwa pamoja nanyi. Haleluya, hatutafutika moyo kama kanisa la Kristo, hatutafutika moyo kama taifa, kama dunia, hatutafutika moyo, kwa sababu tunajua ya kwamba mafuriko haya yataisha kwa upesi, yanapita, hayako kudumu, yanapita. Haleluya. Sasa Mungu anasema Mungu yuko pamoja nasi, ako pamoja nasi kutupigania, ako pamoja nasi kututetea, kuhakikisha ya kwamba tumesimama. Haleluya. Mungu anasema ya kwamba mkipita kando, mkipita katika mito haitawagharikisha, haitawashinda nguvu. Mkitembea katika moto hamutaunguzwa, mwali wa moto hautawagusa. Jina la Bwana litukuzwe. Hivi ndivyo Bwana anavyosema ya kwamba kuna hakikisho, Mungu atalinda watu wake, hata wale ambao wako katika vitanda vya hospitali wakiwa wamelazwa mahali pale. Kile ninachoamini na kujua ni kwamba hakuna hali haina masikio ya kwamba hata korona inaweza ikasikia sauti ya Bwana na watu wakapona. Kwa sababu gani? Yesu Kristo alilipa deni ya magonjwa yote, hakubakisha mengine, alilipa deni ya magonjwa yote. Hivyo ni kusema hata korona inaweza ikatii sauti ya Bwana, inaweza ikatii mamlaka ya Kristo, ikaondoka katika mili ya watu wa Mungu na wakapata uponyaji. Sasa Mungu anasema ya kwamba hata tukipita katika mito haitawashinda nguvu. Mkitembea katika moto hamutaguswa, mwali wa moto hautawagusa. Maandiko yanasema basi ya kwamba maana mimi ndimi Mwenyezi Mungu wenu, Mungu Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wenu, nitawatoa nchi ya Misri iwe faida kwenu, nitaitoa Kushi na Seba ili muachwe kuwa huru. Jina la Bwana litukuzwe. Naendelea kila vifungo ambavyo vimefunga watu wa Mungu katika mamlaka na uwezo ambao nimepewa na Kristo, na amrisha kila roho ya magonjwa unaoitwa korona sasa, kwa sababu najua hiyo hali inasikia, na ikangazia ya kwamba haina nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu gani? Katika hali zote Mungu yuko pamoja na watu wake kuwaokoa. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu yuko pamoja na watu wake kuwaokoa. Hivyo usiwe na mashaka, usiwe na uoga unapoishi. Tatua ya kwamba kwa sababu anaishi nawe utaishi, alishinda nawe utashinda. Yesu Kristo alipokuwa katika ulimwengu huu haikuwa rahisi. Maandiko inasema akapitia hali zote, uzito, kukataliwa, akapigwa, akafanyiwa miaka zote, na maandiko inasema alipokufa akasema yote imekwisha. Nasi kama kanisa tunatangaza ya kwamba imekwisha, tunatangaza imefika mwisho, imefika kikomo, kwa sababu Yesu anatawala. Yesu ameinuka kwa ajili ya taifa la Kenya, na maandiko inasema akiinuka
watu wake. Kwenye kama kanisa la Bwana, wacha tumtazame Kristo, wacha tumwangalie Bwana, ambaye hapo ndipo tunapata msaada wetu, hapo ndipo tunapata kupiganiwa, hapo ndipo tunapata ushindi, kama vile maandiko yamesema katika Yohana mlango wa 16 na mstari wa 33 ya kwamba Yesu akawaambia na maneno haya, ndio tusivunjike moyo, tusikate tamaa, na kujua ya kwamba aliyetutangulia alipitia na akashinda, hivyo nasi tutashinda katika jina la Yesu. Lazima tutashinda katika jina la Yesu, kwa sababu Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule anatawala katika dunia hii. Haijalishi roho ya korona imejiinua katika wapi, lakini tunachokiamini anaye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule anatawala dunia hii, na ninaamini ya kwamba sote tukaribu na Bwana kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Haleluya. Sasa nataka tuombe. Nataka tuombe kwa sababu ya taifa. Nataka niombe maisha yako, na ninataka pia niombe familia yako, na naamini ya kwamba tunapoomba kuna jambo Mungu analifanya, kwa sababu siku zote alipoaminiwa, wakati siku zote alipoaminiwa alitenda, alitenda alipoaminiwa. Nasi naamini ya kwamba tunamwamini, na pia kupitia imani yangu naamini ya kwamba kuna kazi kubwa Mungu ataifanya. Wacheni tufunge macho tu, liamini jina la Bwana. Baba wetu katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya huyu anayenitazama katika runinga yake, asante kwa sababu ya huyu anayenitazama kwa YouTube, asante kwa huyu anayenitazama katika Facebook. Bwana, hawa watu wote ni wako, na sasa ninawaweka kwako Mungu, wewe uliye na uwezo wa kuwaokoa. Baba, taifa letu la Kenya tunalikabidhi kwako, wewe Mungu uliye na uwezo wa kuniokoa, wewe uliye na uwezo wa kunitetea taifa letu la Kenya. Hivyo basi sasa ninaamini katika jina la Yesu ya kwamba Mungu, maisha ya watu hawa wanaonisikiza na wengine watakayenisikiza siku ya kesho na kesho kutwa, maisha yao itabadilika, utawatetea, utakuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu neno lako limesema ya kwamba unasema maneno haya, tusivunjike moyo wala kukata tamaa. Ulisema na wanafunzi wako na ukasema ya kwamba wasivunjike moyo, kwa sababu duniani kuna shida, duniani kuna taabu ambazo kama wanadamu tunapitia, lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati uliposema na wao ukasema ya kwamba wasiogope, wasivunjike moyo, nasi hatutaogopa wala kuvunjika moyo, kwa sababu tumaini letu Bwana liko kwako, kama kanisa lako na kama taifa na dunia yote. Wewe Mungu uliye na uwezo wa kutuokoa Baba, kutuliza bahari, kutuliza kila aina ya dhoruba ambazo zimeinuka katika taifa letu. Bwana, tunakuita kwa ajili ya taifa hili. Asante kwa madaktari wetu, asante kwa rais wetu, asante kwa serikali. Mungu, tunaomba wewe umekaa wokovu, wacha wokovu wako ukaonekane katika taifa hili. Bwana, pigania taifa hili kutokana na yote ambayo tunayapitia. Bwana, pigania hata dunia yote. Bwana, kutokana na yote ambayo tunayapitia, kwako tunakutumaini, kwako tunakulilia. Wewe ndiye mchanga na ngao yetu. Bwana, kuwa ngao katika hizi familia zinazonisikiza hata siku ya leo. Bwana, kuwa msaada kwa watu wote na kanisa lako linalonisikiza hata siku ya leo. Rosha mkono wako Bwana ukaokoe, rosha mkono wako Bwana ukalinde, rosha mkono wako Bwana ukakomboe. Wacha nguvu zako Bwana zikatende ya kazi kubwa katika taifa letu la Kenya. Na sasa tunaamini ya kwamba taifa letu la Kenya limekombolewa, tumepokea ushindi na tumepata wokovu na ukombozi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa na sana na Bwana wewe unayenitazama, na kuanzia sasa tutakuwa tunasikizana kila mara, tutakuwa tunakuja kwa runinga, tutakuwa tunakuja kwa FB pia kwa YouTube. Kwa hivyo jiandae, kile tutafanya ni kwamba tutaweka masaa ambayo unaweza kutufikia, na mimi ya kwamba unapoendelea kutusikiza kile Mungu anasema kupitia sisi kama watumishi wake, ya kwamba Mungu atakubariki na maisha yako itautaishi maisha ambayo ni ya kushinda katika Bwana. Barikiwa sana. Thank you.